Yesu, tumaini langu. Ni makambi 2020. Kanisa la Waadventista wa Sabato, Tanzania. Kanda ya nyanda za juu kusini, ikishirikiana na Jimbo la Kati mwa Tanzania. CTF limekuandalia kambi kubwa na la aina yake litakalo anza Jumamosi hii ya tarehe 12 mpaka tarehe 19 ya mwezi wa 9 2020, na linafanyika mkoani Iringa, Mafinga, katika kanisa mama la Mafinga mjini, na kuhudumiwa na wachungaji mashuhuri kama vile Pastor Paul Sema, Pastor Bunga Edward Detu, Pastor Sabato Maseke, pamoja na Pastor Elias Mshahara. Bila kusahau kwaya kiongozi ni kutoka jijini Mwanza, Eyo Nyaru. Kambi yenye kauli mbiu isemayo Yesu tumaini langu. Fungu kuu linatoka katika Zaburi 78 mstari wa 9, na wimbo mkuu katika nyimbo za Kristo ni nambari 129. Na hii si ya kukosa. Karibu wewe, yule, wale, na sote tutaimba.